Wanasema bebii anapendwa na sponsors ama wababas siku hizi ni baada ya video ambayo aliachilia pale katika mtandao wake wa Instagram, akionyesha kwamba tuseme ni mafans manake wengi wanampenda sana pale, wakapanga line ili kumsalimia, jambo ambalo lilifanya mafans wengi kuja na kutoa maoni yao ya moyoni pale baada ya jambo ile. Aliwasalimu sana wengi, ila kunaye mmoja pale ambaye alimpa haga akatoa gumzo sana. Ningependa nikutumie maoni, maneno yasitoke kinywani. Tuna kama chege hemoli inasema yani wanapanga line wasalimiwe, maajabu. Kuna Nancy akasema around hii bebii ametuangusha upande wa baadhi, hauendi baadhi ya wenzako. Akauliza swali pale hivi, manake tumeona birthday kadhaa, kuna ya Munez bodyguard ya wake Oga Obinna pale hakuhudhuria, lakini maybe alikuwa ni venye hakuonyeshwa. Maoni ni mengi sana. Kuna Justin anamwambia I love this reel, I love it. Kuna Kilong anamwambia bebii, kuna vile mabazuu anapenda yeye au ni vile ni petit, maoni yake pale. Kuna Laundry anasema weka the one you scored the goal, asema maoni yake. Kuna Emily Gather anasema haya basi, kama ni serikali hatuna maoni, ila kama ni vingine tumekataa. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Karondo anasema bebii usikue hivyo, hebu sambazia mafans wako wenye wako single, waambie hata second wife tunapenda mpaka wife number one. La, huyu ni kama anaomba nini, anaomba pale msaada. Kuna mwingine hapa anasema kama anajulikana kama Yudi anasema huyo wakupewa haga simoni vizuri, juzi mkuu wa Bungoma alitaka masaji, saa hii hataki salamu ya mkono. Mheshi wewe, tunakuonea itine. Kuna Dhamiri anamwambia I love how you keep people laughing, may God keep blessing you baby girl, love you. Maoni mbalimbali pale, remember to share and subscribe at Boy TV.